Basi baba, mimi kwanza nianze na ndugu yangu Issa Boy. Nakupongeza sana. Na mnajua hata mimi kuna wakati mimi nilifanya kazi sana na Manyoa hapa Kwale. Wengine toka jana hapa nimeona wakanambia yao kuhusu yale walikuwa wanaendelea. Sababu mimi nilikuja nikakamp hapa campaign. Baba anajua tulikuja hapa tukachapa siasa sana ya ODM. Paka tukapigwa marisasi hapa. Lakini hata mimi kuna mahali niliingia nikapoteza network. Nikarudi kwa baba nikamwambia nimepoteza network lakini nimerudi nyumbani. So that is the way to go. Ukishajua umekosea alafu narudi nagundua kwamba ulikuwa umekosea mahali na sasa ukue steadfast, ndio? Si hivyo? Kwa hivyo hata nyinyi mkae imara. Na huyu Manyoha huyu ni rafiki yangu sana. Hivi chochoro tuliingia huko Kikoneni. Hakuna kichochoro sijui hii kwa leo hapa. Na Mahoma. Na Mahima Manyoha. Kwa hivyo sisi tujipange, tufanye kazi pamoja. Hakuna Kilifi na Kwale. Ukweli ama urongo? Omizi chenda ni angai? Sama ni chenda. Airima Kwale, afungahe ma Kilifi. Lakini amizi chenda mamba. Zendazo mahundani, kazikosa mako? Doro. Yani, wanasema wakati tunaenda katika kutoa mahari. Sana sana mahari wa ni mbuzi ama ni ng'ombe. Ndio msemo huo unasema hivyo. Na wakati unaenda, zile ng'ombe zile umebeba ama zile mbuzi, kuna zingine zitakuwa zina minyoo, zingine na zinaweza sifike hata kwa mahari. Uende umeabua uje na ng'ombe 20, ufike na 18, lakini unaweza kuahidi ukaleta hizo mbili zingine. Huo ndio maana huo msemo. Na sisi tukishikana kama jamii, leo nimesema pale Kwale kwamba sisi, kuna msanii mmoja ameambia baba pale, anataka kumpa funguo, aende afungue ile mlango wa bunge kwa sababu haki za watu wa pwani zimefungiwa pale. Na nyinyi wenyewe mnajua kwamba tumekuwa na shida sana, miaka enda miaka rudi. Inafika mahali watu wakitutaka wanatuhitaji, sasa hivi watatutafuta, wakipata yao mpwani anaachwa pale pale. Kwa hivyo kuna umuhimu sana safari hii vile baba anatuongoza kufanya recruitment, pwani iongoze hii Kenya kwa kujiandikisha kama wanachama. Na tusimame imara. Yule mzee alitaka kumpa funguo baba leo ya kufungua ile mlango tupate haki zetu, akifungua tuzipate kweli, si ndio? Si mnajua kwamba tuko na matatizo kama jamii. Lakini sisi sote ni ndugu. Hakuna cha Mijikenda wala Mbajuni wala Marabu. Sote ni jamii moja. Ukienda ukipata Mbajuni hivi utapata ametoka hata watu wengine huwa naambia mara nyingine ukiangalia Mombasa Maize Millers. Mara nyingi utakaa pale uangalia kwa sababu wana pesa nyingi na ni matajiri wa fanya biashara. Watu wakasema wanaitwa Warabu. Lakini ukiuliza mama yao ni Mkauma kutoka Shariani. Kwa hivyo sisi ni jamii moja ya pwani. Kwa hivyo tushirikiane, tufanye kazi pamoja, na kama Issa atanialika siku akileta ile mchango yake atakuja pamoja na yeye, mimi nitawanunulia soda. Nakubaliana? Mradi tu tudumishe umoja. Na sisi Kilifi na Kwale tunastahili tuwe na ukaribu sana wa kazi, na tutaweza kusaidiana, tutaweza kwenda mbele. Mambo ya siasa saa yote ina fitina nyingi, zingine za ukweli, zingine za urongo. Muhimu ni watu kukaa pamoja na kusema, unajua hii siasa ni malengo. Tuachane, hii siasa si mapenzi kama ile ya kuoana, ni malengo. Kwa hivyo mara nyingine kuna mahali hatutaelewana kwa sababu wewe una mapenzi yako tofauti, lakini malengo yetu yakiwa pamoja tunaweza tupigane pale nje tukiingia kwa hii room tuseme malengo yetu ni ODM na malengo yote ni kuunda twende mbele tujikomboe ili tuwe na maendeleo na tupate haki yetu kama wa Kenya na kama wa pwani. Kwa hayo mengi asanteni sana na furahi kwamba leo mmesameheana na Mungu awabariki na tutazidi kushirikiana. Asanteni sana. Asante sana governor. Sasa amebakia tu mheshimiwa Oparanya kisha atamkaribisha baba. Wale vijana niliwapea ahadi. Muna dakika.